Habari zenu? Lakini kuambia na ukweli si bibi Amos wako alikula rais. Una imagine Amos wako mahali na rafiki yake anaitwa James. Alafu msichana anapita, James anajintroduce anambia mimi naitwa James na huyu ni wako. Before realize yoni jina yake akona watoto wawili. Mko poa? Wacha nisalamie Nana. This is the first woman kusema miaka yake kwa mbele ya watu. We celebrate you. Wengine hatujai toka 21. Hata next year keki itaandikwa hivyo. Unajua leo niko KICC na ni something close to my heart. My first boyfriend aliniingiza box na picha alipigwa akiwa ameshikilia KICC. So, alikuja Nairobi akapigwa picha akiwa ameshikilia KICC akakuja nyumbani. Unajua ukiwa nyumbani ukiona KICC umeona Nairobi hata kama hujai kanyanga. KICC ni famous kama Miguna huko nyumbani. So, shida ilitokea ile siku tulikosana. Juu nilikata saidi yake, nikabaki na KICC, lakini jina ili, nini? Mkono ilibaki juu ya KICC. So, hapo kwa mkono nikaeka X. So, nilikuwa naambia ngati, nikuonesha KICC na mwisha nilembe na kwa ni meko X, nataka kubomolewa. Na mwambia hapana, hii side ndo ilibomolewa. So, the next time unapigwa picha na mtu, please, watch a space ya kukrop. In case mambo yende mrama, tunaweza kukata. Lakini siku hizi mmekuwa wachanja na waona Instagram. Ukikosana na mtu unarusha emoji kwa uso. Ndio sisi mtu. Unaek tumewajua. Unajua KICC ni landmark ya Nairobi, si ndio? Watu wanakujanga wanakutana hapa ndio uende mali unaenda. Nyinyi watu wa Nairobi ya mji utamu ya kumit mtoni. Ndio mtoni relationship ina flow, maneno tu sina flow juu mko mtoni. Na mko sure kila kitu iko chini ya maji. Unajua sisi tulikuwa tunaendanga tunachota maji. Siku ya kwanza unamuona, unarudisha maji nyumbani. Siku ya pili unaenda kuchota na kuwekea kichwa. Unaenda nyumbani. Siku ya tatu unaenda unachota anakubebea hadi karibu kwenyu. Siku ya nne anakuchota. Kuchota anakuambia unasikia aje? Unamwambia nasikia tumbo imejaa maji. Saa moja ilikuwa inafika na hujafika nyumbani, mamako anajua tu huyu alibebwa, tungojeeni ng'ombe. So ulikuwa unaolewanga na mtungi. So mnakaa naye hata after 40 years, akikukosea unamtishia nipe mtungi yangu nirudi kwetu. Hadi unaboeka kungoja, unaamua kupata mtoto ndio mngoje pamoja. So mnangoja hapo. Unajua juzi kulikuwa na mafuriko Nairobi. So mtoto ya ndugu yangu anaitwa Korir akaamua kufanya biashara ya kubeba watu. So akachukua gambu takaenda kabeba watu. So mimi nilikuwa naenda kwa duka akaniambia tu unaenda kwa duka nifikishie customer wa duka. So nikambeba, so unajua nilikuwa comfortable cha alikuwa amekalia viti mbili. So nilikuwa nimebeba excess nikampeleka kwa duka. Kabla nile story, kwa nini siku hizi watu wanafanya plastic surgery? Tuwache kufanya plastic surgery. Unajua hata ukifanya plastic surgery ya macho, uongeze mwili, uwezi kuwa mhot. Tu plastic na moto? Haiendanishi, si ndio? So, hata mimi unajua tuna celebrate Easter. Na Jesus alikufa na akafufu. Hata sisi kuna siku tutakufa na tufufuke. So nashangaa na watu wa plastic surgery. Mtaweka side moja mkuwe recycled. Mko recycle. So hata naomba serikali kama inaweza tuwekea mahali post ya immigration. Unaona wale wasichana wanajibili chingi. Uso inakuwa nyeupe, mkono inakuwa black. Wanaenda hapo wanapewa dual citizenship. Jua tujui kama ni wa Kenya ama ni wa America. So wale wenye wanajibili chingi mwili mzima wanakuwa upe, tunawapea visa ya America, tunawanyang'anya ya Kenya. So shida itatokea ile siku utaenda America uache kujipaka kuwa mweusi urudi. Tutakufungia kwa chosi siku mbili na tukudeport. Asanteni. Tambo. Tambo tena. Wacha nikunywe na chai sasa. Chibambe.
Niko sure hapa kila mtu anataka kurudi shule lakini asifanye mtihani. Si ndio? Kwanza math na chemistry hakuna mtu anataka. Mimi nakumbuka tukiwa shule tukifanya exams. Umeanguka mtihani hadi ukaamua kuokoka. Jo hakuna venye unaweza kosa kupita mtihani na ukose kwenda mbinguni. Unaamua kuchoose one. But shule vitu tamu ilikuanga kama kukula fees. Sijui kwa nini fees ilikuanga tamu. Ukiangalia hivi unasikia kukula. Unapewa na pesa vizuri 15,000 na mzazi in school fees and upatie basa unasema hapana acha nikae nayo kidogo. Hiyo kukaa nayo kidogo kila siku ukienda inakuita tu chomtai. Chukua tao. Unalenga. Inakwambia chomtai venye mkate ni tamu. Unaamua kukula moja. Unakula ingine. Hadi ile siku unajua ni school fees imebaki 50 bob. Na kuna ingine tena tulikuwa tunafanyanga ya kukula fare. Nani atai kula fare hapa? Eh, wewe ni mzuri. Si ulikuwa unajonga ah kutoka Kapkonga hadi nyumbani ni 50 bob. So acha nikule 10 bob. By the time shule inafungwa, eh sitakuwa nimepata 10 bob. Unakula. Shule inafungwa kesho una fare. So unajambia guy, nitauza sabuni. Ama tissue. Kumbe makastoma wako wote pia wamekula fare. Unamu, ai, sasa jamekula wote na lazima uende nyumbani, unachukua hiyo 40 bob, sabuni na tissue. Unaingia kwa matatu vizuri, makanga anakuitisha pesa. Unamwambia takabila uonge nisikize kwanza. So unamwambia, ah, niko na 40 bob kweli, na sabuni. Inakuanga 70 bob, lakini leo nakuhusia na 10. Na juu yake na kuongezea tissue. Unafika nyumbani. Tena kulikuwa na nyingine ya ukifungua shule unapoa school fees. Ni upo pocket money 200. Unasema this time ndakula tu mkate Saturday na Sunday. Hiyo siku nyingine sikuli. Hata siku tatu issue umerarua so mbili. Eh nilikuja shule kukula ama kusoma. Unajua shule yetu ilikuwa nga mkate ikisha. Ukikunywa maji chai bila mkate ilikuwa inatoa ku whistle. So una whistle from week 2 hadi 4. By the time naingia week 5 umekuwa referee. Watu wamekuita referee. Kuna nyingine ya wakora wa shule. Mtu akianguka mtihani alikuwa na forge report form. So hiyo ilifanyikia courier. Yaani last time alikuwa number 50. This time ako number 1. Alikuwa too ambitious. Akachiweka number 1. So mimi nikachua, eh, siku hari mnafanya 8 subjects. Hiyo ni 800 marks. Eh, nikaangalia report form yake amepata 1200 over 800. So nikamuuliza courier. 1200 over 800. Shule akaniambia, unachua anti, kuna mwalimu alikuwa na change yangu ya marks ya last term. Ameongeza na hii ingine. Yani, korili, hata shule, yani, hako wanapena masomo. So, nikaona, eh, maybe yo shule na mwaribu, ni mtoe ni mpeleke ingine. Nikampeleka ingine. Akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, akarudi. Kanambia, anti, misi rudi yo shule, headmaster alichange kala ya gate. Amepaka white, taniharibu macho. Nikamwambia sawa. Chione, nikapika mboga na ugali. Nikamwekea mboga yake, mimi nikakula ugali na mboga. Akaniuliza, anti, mbona unipika ugali? Nikamwambia, ikuharibu macho. Hakuna kitu mbaya kama kupea watoto waandike insha. Watoto wanajua kupika, tunaambia andika insha kuhusu kupika githeri. Si tushaipewa hivyo. So si tukaanza kuandika kidogo mwalimu akawa na chebeta analia. Kaenda kamuliza, "Eh, chebeta ni nini?" Ati mwalimu ndio nakata kitunguu. Asanteni.